samani namba ngatongoza. Unajua yule dada ni mzuri, sio sawa na yule dada wa nyumbani. Dada ana michunusi kama miguu ya kochi. Alafu sura yako nyololo. Sasa yeye kufanya hata hivi hawezi. Akijitahidi anafanya hivi, anafanya hivi. Kingine. Alafu sio mwembamba wala mnene. Sio unakuta mchana mwingine mwembamba kama mirija dilipu au unakuta mwingine mnene kama anakula nyuki. Mungu amekujalia kichwa kizuri. Sio unakuta msichana mwingine ana kichwa kibaya. Msichana ana kichogo kiasi kwamba hawezi kutumia hata mto. Unaona? Alafu wewe mwarabu wa kweli. Sio unakuta mwarabu mwingine anajiita mwarabu afu tende hata hajawahi kula. Kingine. Sema Mungu kakupa vyote, kakupa uzuri, kakupa nyusi, lakini kakunyima kitu hiki. Nini? Namba yangu ya simu.